Hii barabara naielewa vizuri sana na haijatengenezwa. I want to promise I will talk to the president and the minister of roads nione if we can be able to bring to tengeneza hii. Squeezy tuko mzuri, hatuna shida nyingi. Kwa hivyo I'll convey that message. Because the president is to come to Bobasi. Hata ile daraja will make sure kwamba imetengenezwa. Tulikuwa tumeongea na Director General wa Kura, not Kura, Kera. Akaniambia kwamba walikuwa wameweka tender, sijui ni kwa nini imekawia. Lakini pia kabla rais hajakuja hapa Bobasi nitakuwa nimeongea na yeye nione kwamba ile imetengenezwa ndiposa watu watumie ile daraja. One of the roads ula ask him akikuja ni hii. Pia nitamtafuta mheshimiwa Obiri, ni mbunge wangu, tuone yale ambayo tutaweza shirikiana yafanyike.